The best thing you can do for me is to stand with me in prayer. Hicho ndicho kitu ambacho viongozi wanahitaji. Hilo ndilo jambo ambalo mimi nahitaji. Rais wa nchi ya Kenya anahitaji maombi. Bwana asifiwe. Unajua uwezi kujua ugumu wa kitu kabla hujakalia kiti. Iko na changamoto nyi. Na kwa hivyo sisi kanisa tuastahili kusimama katika maombi, kuombea kanisa, kuombea viongozi. Tunamuombea kiongozi wetu baraka. Tunanena baraka kwa rais wetu. Baraka kikamilifu, sio nusu, kikamilifu. Tunanena baraka kwa nyinyi viongozi wetu.